K the Great. Kidama in the house. Yeah, kabla to die. Kama iko kitu nataka siuseme. Watu wakishikanga mkwanza na change. So nikiemoka itabidi welewe. Siati nkumbaya, ni vile ambition pekendo najua. Kufika huku niko tosheke. I'm sure ineza make sense kwa ama mwere. Maybe that's why kupata mwingine kama mimi utangoja milele. Nani ndo kichwa na nani mkia? Wanani angalia na mino na mbele. Neza retire. Nisha kupea my memories. Nisha tawala kila category. Na nisha make enough hapa kwane wagere. Kabla to die. Kitu nataka suseme. Kitu nataka supewe. Kitu nataka su try. Kabla to die.